njeni warijila lewa rifungu kwa zimasina warije rufungu uze rakoja rufungu zivani devani mama karibu rakoja rufungu zivani magharibiani mana ufuna tumu vavo yobligatoare uje ufungu ziwe waruma magharibiani Allah yekawe mwana mme ya mungo ufungu ziwani Abu Bakr Siddiqi na Umar bin Khattabi na Uthman bin Affan tunaliza mani Allahu Akbar Allahu Akbar أبدي ولا مصحابة نموالي نما إمامون ما مشافي ما مأحمد ما ممالك نما رامغو نموالي والجو جو فنجوزه قبر ولا رما يجردي بيبوني وتوفوا إيزو متذن في صاحب وكان كنت أدعو الله دائما أن يقبض روحي وأنا صائمة أما نكون بدوا مungu أرنجرو يانغو نامي تفنجتو أما تكوتهاني فنجتوم يروحي رنجو نتوم يلي بما هربيني فنجو بيبون mdadi nafi saba abadama ajaba Allahu duai yeba anda mungu ya nijibu ye duwa na yuwa mba mahana maha irezulta yija nga mfone tumu nga mdongo nivesha madoktori nzo umenye tumu beka mrunge mwade hamiluwa renti ya tijangamize ezo nga mzijora hanando bu madoktori mdadi nafi sabuwa bia ezo nga mzijora hanando nga mjuwa waka mnyezi mungama famankana minkum maridhan ya ulumade fa'iddatun ya rent ya jafunga usukundo aji izonga mzijora nando mimi mdata nafisa kama mtu misomiso kama ulumade ya uranzetu mwekambanzi ya unisomisa hazi ukamanamisha ya zaya manamisha anamani ikangwanzo ya ujua harantetu mwili ya hamse mwana ya manamisha ulona mna manamite tu hamsu ikangu ujua shinda funge hario haramu zonda ujua funge kangwanzo yewa yo hana kwa timushki mtu mama adzaya ikato shinda funge ya doha msa what's the problem ike santia hingi onje mangu ono kamudo shinda doha msa yofungo katulata maprobleme kududua funge what's the problem sheka ngonzo ya ziye tena kana ushinda he mwana kapati mushkil harugusu watana ya ziye ya doha msa mwana zombi ni mudo juu ye wabeke liyo hata mrulo na grosses ya dongo ndiyo ika kudo shinda funge tu ya ritena ya kontinye ne grosses kapati mushkil sheka kana ushinda mujuranta jalibe tu zombi lingizo valab zombi likatata problem aiso mtadzenafi sangu wambi eba nyinga mjua uze ayaranami mtadzenafi sangu wambi haba mjua kamrulo mwade ujua rantetu mwajalibi shainu duwa nao mba mwara ngeiroho ekati funguwe tu rahema harabie jaji ni funguwe mbebo lafumdo nibalila madoktero na mwano heyo wenzao subhanallah ilazim fundi njiyo gharima ya fatu maka mtumengubuwe maka na mkera vini timizani na kiso mtiti wa iwa mzadzenafisa mumtini ya jemu speciali mzadzenafisa mjuhuwa mtume mjuhuwa anedamba ilembe sha mtume haukaye mjuhuwa mtume Hassan na Husaini na Zainab na wawo na woi nafisa hazalo nemana wa wa Ali ibn Abi Talib yani nemana wa Ali ya naborjaba de ilembe shamtume sallallahu alayhi wa sallam nafisa nafisa aizo yani letina sofa ndo nafisa tul ilm yende de sifa nikiwa ne wanazoni maulama ndo mpara nafisa tul ilm nafisa mjuz nafisa mwenza ilm yende suru na ndo parone mafundi wakati imamu shafi ndo wakati mdadi nafisa yakaya nasema ulama ipia ndo mpara nafisa tul ilm nafisa mwenza ilm wakahena suala ladi nile hija narauzi sa mdadi nafisa wala mkaditam tumekartu irambuwe bala je manauzi samzadze nafis balanga aya qur'ani ambaja namauzi samzadze nafis hayzo subhanallah hayzo hamba na mrohe mwenzayo banga mwanzo nifungue po maharibi dahubi mwanzo nifungue mbebo ni damine mara mwezi mungu hayzo mdadze nafisa subhanallah yafanya andi sosome qur'ani suratul an'am hamba na mrohe mwenzayo ile ndo mwanasiri ndo mwanasiri rahima ribika jada mwa doktor na mwanza na tenafisa ka alaba ngemwade ola ngemwade sofi na bafunga tumu handi soso me qur'an hasomo hata hawasile aya yinu lahum darus salam 'inda rabbihim allah lahum darus salam 'inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun Mwenyezi Mungu ayohamba ngwaona zili wazema na maregei mazuri na nyumba nzuri na raha watoregei hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu heze njema wakauzifaki basi ho wasule roho aya hiyo malakul mauta njia kurenge roho ya mdadze nafisa na ingo harumwe aya Mwenyezi Mungu yamba ukana
ngwa una malipo mema na marejeo mema na nyumba njema ya hembevo ya amani heze njema wakaurenda de ayandio ne rohongere ngwa we mtanzania fisi ye rohongere ngwa na mbu somwe aya hiyo handi somwa ndo ni wasuratul an'am hasomwa somwa howa sule aya hiyo ya mboka ngwa una ziliwa zema na nyumba njema na mahala mema ye rohongere ngwa na mbu somwe aya lahum daru salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum بما كانوا يعملون يروح يكرمون أي الله أكبر زلرين اللي يندو هرمين بنجما يا يندليا يا كورن بنجما يا جيبانع يا رمي زمو واتوكف ويسلامو يا بوينغي سانج جوهاري وسلو هرمشي وانزاشا riwone omji wa Madina tulimunawara mtume hasangu roho yende ya buwe ye maka na mtini ya mzadze na fisa kheri mtini ya GM speciali rangu haukana wa hide mriboka wa hasomo ya Korani haikhatimisha uharima le kaburi ya kahenda ya ziwa haisomo ni atumara kado jana plus je ni atumara le kaburi mzadze na fisa kaudziho haukato kaudziho hae umsihiri wambo masjidu na fisa tsa uru umsihiri alafo nyumba ya tsa inuwa nyumba ngeo kote ya umsihiri na sato dishwa abo umsihiri indele kaburi la hai umsihiri tsa unu akote nyumba hengi umana hazi huwa kote ya basi ye nyumba uhamu ya ibo ya kaya yide mna nyumba ya kaya ya kudoso mesano ujulize dini basambe kahafu ya todzihwari mna nyumba uhu basungo ujuba hanu ya bo hato timbele kaburi wa yende ya timbele kaburi la hai wa wadu na fisa hatimile kaburi wae, hatodo timba hambari. Ewe wakata tuenda bala timbi baba, timbi baba, afumbabe kaburi. Asi timba tu kaburi, hata halitimizi le kaburi la, halitimizi. Haliprograme na mna le kaburi. Harumu mna shamburu wake, wala tulekeza. Na onru kwa haji. Havala gana mna shamburu bala, kutonjaba lelekeze na kaburi. Hamtimile kaburi, haliprepare wae, le kaburi la. Ewe halitimizi, yetuenda bala kata asome Kur'ani. Harumu mna kaburi la, bala tuka ujadziho. Na sasa ume Qur'ani haitimizi, haikatimisha plus ya 100 fois. Harimoba nubana juke ndalazi. Hamatimiza alekeza, eni usikuwa tunda kantivala, harimuna nyumba wala, wede mna nyumba hangu njoka ujelelezova ni katifu, hapa msome Qur'ani ntendeze, ijeki gudurula hanguli ni haliho kaburi ni wana. Akantivala handi soso, masomo suratul Anisa, suratul Fatiha, suratul Baqara, suratul Al-Imran, suratul Nisa, ijau jata, hasomo. Hakatimishe kurazima ata hazia bala hazia Ntua wili ndekeli wa jarenge bala asoma somata Ntua rara ndela ata asoma Hatimizo msuhafu ha Vokaburi juvana hakatimisha Bismillah njele ike goduro jema wakaburi niho Inivirili ike shifa wakaburi niho Harda jandi sate na zero tena Handi sato tulfate ato nbakarata Jiska sanfua Hakatimishe kurani Wala joka ujadziho wakaburi juvana sanfua Zenafisa, subhanallah al-azim. Na mumtini ya GM speciali watukufu felicitations za Zenafisa. Na mumtini ya GM speciali, mpartaje video speciali mumtamania mzadze Nafisa. Watukufu wa Islamu wa khairi, haina mria tutie senturi na tie GM speciali. Haina mria nika mzadze Nafisa zenoti za mstahiki, mzadze Nafisa tul ilmi. Mwana aurambe mjuhu wa Aliyu ibn Abi Talibi, aurambe mjuhu wa Fatima binti Rasulillahi, mjuhu wa ndobi wa mzadze Fatima mwana wa mtume garjo hamba shinu ilembe sha mtume sallallahu alayhi wa sallam Nafisa tulay watukufu na mumtini ya GM mumnike noti special na mumnike noti special special ya mwanadamu ya kana ilmu na uramungu ya juwa iho yendao ya jiprograme ya panga ezi mlindao hajuwa iho yendao watukufu wa Islamu risari jusa ye boingi sangio homa jaranga ninga yendao haina tutie santiri na tie mtume ngwendo ya buwe ye maka haroha Madina ye mwezi kume ya mwezi wa Ramadhan futa wa sarinjo harimwe deba mtume horoha maka yende ya buwe horoha Madina yende ya buwe maka yikande mwezi kume ya mwezi wa Ramadhan le 10e jour du Ramadhan le 10e jour du Ramadhan mtume haroha zentuizo pia ngo wanziani ngwenda hata wawaswili karibu na maka walale karibu na maka wakaula la wajiprogramea hata mwezi 21 inaomba ode 20 ikaonge juka ya ndelwendi nyitukufu ye masiku ya helwendi ya mtu masango karibu na maka wasawajipanga pia zanungungizo pre wanzo wanjie maka wanjie mwezi 21 ikaonge juka ndelwendi ya woye dimashi ye masiku ya ke dimashi inu ijawa inu abange undi kha wandu wasawa zingize maka
wasawa jaza zinangongizo pre narilindo botasiri njie harimwa yema katol mukarama fundi yema kaibuloje inuramba ufathu maka ikamnye zungu atubisasi aya inna fatahna laka fatham mubina rehubuli ya mfungu mwema wa khairi watukufu narijusebo ingi obahaniliyo na mimera nzini kontrole wana segondi ni wana minuiti mratu jambati lata risari jusa yebo ingi enamna mtume yaka ubuwe maka mnyezi mbuna rinikeze baraka zahe fatuhu maka mnyezi mbuna rinikeze mifunguwe ya khina ukafatuhu umfunguwe umbuwe umfunguwe maka umbuwe maka umbuwe ja mnyezi mbuna jelo umbuwe uwe uke mifunguwe ya khiri mnyezi mbuna ribulie za khiri sontipia ya rinike mesha mima na unonu watukufu risanga rijusa ye mtume habuwe maka na mnaji eza jirindazi yesa bidiri fanye bofundi rangu maudu 19 ya Ramadhani atusiku mtumabuwe maka ijo kadi lundi endazi ya wanda wana nzo niji shahina mrubuko kajate centurindo na tiendo bofu mnakalima mzima basi nibezani janae vitfe ni jusebo ingilo wakazila rakatu juru la darasa masono hutawe zila darasa kaufune tuumu mdaze na fisa zila pia wanashe wakahanze dini wasome ila pia darasa la dedini tujuru Matsaba hulata asha ila pia darasa ya jamani fundira kuna njaru mwete wala teka seti ukakabati temunku hamani zo naeleza balaba mria fanetu muya fungetu muya fanetu mumzadze na fisa hizo ya fa ili ba hushenkeze urende jezila no wanashe wakuja Qurani pia tafsiri wakuja wasomesa wana ume hata waje warende hama fundi ya jamba anufundi uho monjaru mwete ya mwanzo temura hana ila wakatomra la teka seti wakati mwemasha hitu fundi na mnisani hirinjie wa gharimu edeba Rinjia direkte namna mtume ya buwa wa emaka. Hauka jana, siwahitika namna hararamtiti. Lile kalima na nzoni lambe, isheleye njo ujusebo ingi. Jana tika namna hararamtiti. Hauka nga mumru ya nira mesaji. Nandro nira mesaji WhatsAppu, imu, nandro nira mesaji inji. Nafanga mumu anamisha ya beha mesaji ya nambia. Tisha yo vokani mungu nambio. Fundi nga muta homuhimu, jeseke hudebordeha. Je sais que vous débordez à la fou yabo tujuta huyu ni shimeze ndogo zangu zino ngizo muhimu shaka mjoka hu débordera fleka le mailo li wahili nerve aba nimekat mitomba direct ani mitanzani garde mbarongo mimi ni hasa alhamdulillah mitanzani kemnafiki mnafiki ndi ngo garde horohoni aumra pomrushewo tengweni omgo walani ni hanza ni venuwe nambe ukabungana bara anakurongwa naye amitomba direct Zile kalima hilo liwahili ntia turbasyo mashishio, ntia turbasyo njeleo. Tika obligatoire nilipibili ya Facebooku na uzisewa. Ye borde uundu. Mri ya borde uundu. Wakati changa fundi hu borde. Ani njongo inisha. Fundi jwe seke hu borde. Borde. Ani njongo yuziwa iti njaka helewe borde. Mlewa nisao. Ani sudo fikiruka. Ani wido ishambrona ba bordeli, ndisha bordeli, lafuze tu bordel, iyo bordeli, mrunge bordeli, kauje, ha, u bordel, umrulo mwa deshi tu ya meni haki ili tu bordel, u bordel, umri ya nzani, umrulo mwa deshi wongo za borereha, ani hujua, borezi borereha, ezi wongo za hango zi borereha, ani ezi wongo zi wolo, an example, yembayi wolo, yematoya wolo, tu bordeha, yani Tivore, tibordele, anyezo. Le kalima ilo nini tushe jana kumasiyo. Iko obligatoire ni uzise. Mriana mbioka. Ye mriya bordeha uondo. Ufundi. Manamu mriana mbioka fundi na mhuta humunimu. Mshanga mjoka huborde. Ani, tuya deborde. Tu deborde. Mimi deborde. Mimi deborde. Fundi waho deborde. Yani mi deborde. Yani savedir kwa deborde. Yani abu miji yani. Deborde yani deborde yani tumenye akili ndezi ungozi deborde yani jeno hadis yani hizo après kaujani julizi wakano yabo hiyo tsikali mabii yabo wakajamba kumenyasha itso abo kuja borde hezi ungo kuja bureha kuja borere hezi ungo tsa bureha no no kuja milo bureha hezi ungo yo deborde yo tu bureha shabo haringa we okipe ah Ewa, haringawe okipe,
Fundi narju sampo yingi batika namtendeze mna kalima mtetiwo ikawo jana hawahiha mturuble shaito shati uzisa tsambi lokabo yoti mngri ya hudea kujamenye shaito wala kujamenye hezi ungo shayo yeshi faranta yu hambo uka je deborde yani je suis toujours ici dans le canapé et je suis très occupé, je débordé tout débordé ah ewa maraba menja bonja ko ka ndu débordé ah je débordé ewa ok d'accord fundi risanga rinjiawo harimwe ila boingi sainjia yesa chirinda sibi mtume akahucha yabuwe yemakatul mukarrama yinusubira mtume ya irumia inutabiri mtume ya yuona yesi mkungurambi لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لا تدخلن المسجد الحرام إنو تابير متو ميا يوون وكانواجوكا وبوا يماك مشير متو ميا هوا نتابير نحينا نرنغو متو ميا زوون إزوزا كويل متو ميا ونسوي تابيريلا وكان واجوكا وبوا يماك وانجي وطوفو إلى الكعب وفنيزا نرنغو بي متو ميا ونتابيريلا hajuha hambiye masohaba wae wakati wano tabiri na rajoka ubuwe maka na mshiendo na mtume rajoka ubuwe maka inui kandomwa hawasita na mtume wenda Madina lwesize mane na mtume unji ya Madina na mtume kutaka ubuwe maka omwa hawanane iho witie mwiho ya wanga wajoka ubuwe maha mahamili mtume nga rajoka ubuwe maka wajoka ubuwe ena na dwezanga rajoka ubuwe maka Shaumu hawasita na mtu menda Madina haone tabiri ukangu joka ubuwe maka zanomopi hambiye masohaba hamba wadungane wende zao Madina wende watufu Al-Kaaba haamani kwa tuenda watefijo kwa tuwa na namnu shangondo watufu Al-Kaaba inyumba mnyezi mungu mwkwe dunia haina wandu wanzuende wandarumu Al-Kaaba ya makafirenu wandu wandarumu Al-Kaaba yu ya huwanrupia sisi ridungwa inaribula ritufu Al-Kaaba ridire zatu Madina kwa tunda wawane na mtu. Wendo Madina na mwishiza habari. Mtu madungana na katmil sahaba. Na mdo notentu. Wadungana waka katmil sahaba. Ngo katmil. Basimu walo katmili wadungana. Wende hata wawasuli mahala walo hambwa Hudaibia. Iko karibu na maka. Yodo mpaka. Yoplasi poro Hudaibia. Hudaibia. Wakungo tuwane maka tsangida bala. Yonde fronteri maka. Yonde ya tsanganyihana na maka. Hudaibia. Wasawaji prepare. Wafaze nguo za wenda uheji. Zendongo pia. Hatangwa na washe nguo buharia. Hatangrosha mtume nguo buharia. Wanrafaze nguo. Marendora fanya umra. Maka. Rendira jai Madina. Ima swaba wadunga na Madina maka. Wasulebo hamiyako. Wadunga na Madina wasulebo hamiyako. Uwanruwa maka. Wapuwa mruwa mwa Suhaili. Ibn Amr. Mbriya kana faswaha mje wiri na zibwi na tzantzantza. Wende mkalimani wa huwa maka. Hadu hawa Suhaili. Ni mkalimani wa huwa Quraysh. Wuhari mafaswaha. Ya nrabu. Ya ubadilize kweli ya zirende nrabu. Mrafikiri zile kweli na ulawushi. Uwa maka. Ya bujahari. Na bulahabi. Kangwa nzumru nda warongole hotengwe. Na balanyo ntipia mmono kazi nrabu. Woi hafu bujahu. Ya jambe wa ikajafa. Ya wafu bama. Wala waje wa mbu honize nungu zanyu pia wa mdungo noma la honi wa mtowa. Waheya jambe kabati mru ya dunga mru wa watu wa jitowa. Iliwota asi wa jua wa jitowa. Jauja. Bahide mbwana wadu wa Suhaili. Wadu wa Suhaili. Wafaswa. Mkalimani. Porto parol. Ya hema Kuraishi. Hatuari harimu wafaswa. Ya ubadilifi ya mbe ila nyuni. Ya badilimbe ya mbe ila nyansu. Na balarungwa unu kainu mbe. Shahari mwebwa na uo. Atwa Suhaili. Uwehenda taheza umari usi. Uwebwa babwa hae. Nefaso hae. Haukai tuanza badilifi. Ngari unu kainu mfi. Yetuanza badili kainu tifi. Hendata umari bila tobi. Hendata nerve hahambia mtu meuka ya Rasulallah. Ngonoje kahuni kaya autorizasyo. Simkase manyo tsi ya hobo wale. Wakati yo ekangu rongo.
ulimenga utodwenda fiti kana utorongo naramoi bari lemesa sendabuza Umar bin Khattab ta autorisation hamtume amba ya rasulullah ni ve autorisation unive ruhusa nizingarebwa na woisu haila wa ibn amroi ni mhobwo weye manyu nsorenga marto zo marile hamba ngonzarenge marto marto ya mbuwe hanyo haibadawu ya mbuwe manyo pua pua ya tsoya pua pia wakati ya kaya ndi mwanzo ndia dailie uwa maka ya keportu parole tene uwa maka mwanzo ya rongo ulimeka na ujwa rukwema nyo pua utula mwa wakati ya ka ulimenga uremawele do moja uneleduli ya sirema ujodwe sheneo kama naramu wanunga po wandu watu kubale batane hila wandu watu eleo shamutu mabashi mrenzi yani mpwe manu lao kale mbwe maka alafu wanungu toka ujasilimu yewa wanuwa isu haili wa apre mungu toka ujasilimu ato ujasilimu apre wanungu toka ujasilimu apre shaba nungu wando ninge kafiri mziro wafaso hankali porto paroli wa hema kuraishi wa maka porto paroli speciali wa huwa maka wa isu haila binu amru fundi na renzati subhanallah ilazim la hawla wa la kuwata illa billahi al-alii al-azim subhanallah Hizo uwa maka warumu wala porto paroli wa hawa wa hema kuraishi Yadamwa Suhaila bin Amr. Wamambia enda waziye Muhammad. Mshendo, inde sababu emaka ijoka ujaibulo. Inunde tabiri mtumeiwona, ijoka uka sababu emaka ijaibulo haramu mwezi wa Ramadhan. Sha, ye hadisi inu kajajiro mwezi wa Ramadhan. Sha, mtumeku ujaka ujabuwe emaka o mwezi wa Ramadhan. Narangaleza habari. Narangalendo ye sababu. Ijirintini atakoja zentungo. Ula jindu wamba Suhaili, habalawu mkataba wa huwa maka. Wishiliana hanikuwa ipapie ya jaso mezila nikiwa ne guverne mahema kuraishi wa mbali ya jaya meza habari. Waja wazi ya mtume bale. Wambi ya mtume kati rumwa na wanruwa maka ni jeni mwambie nukana kamna ujo mje maka umuhauni. Gamreje yu mweneza nyo madina hata muhani lane proshe ngarjo humbuli ya nini wanruwa muhammadi kati jurubasi mjie maka Msibali ya upanga, wala nrongo za wana, mje mtu falikaba, mwende sofa na marua, fanyeza ibada za hanyo, mradi mwenza nyo madina, ngarjo mnikani liberte katijurubasi. Ima sohaba wanerefe. Busuhai. Makai hondo hatu. Abu Bakari Sudiki, makai hondo hatu. Warizi yorti njo hatu maka. Umar bin Khattab nerefe. Maka ngarmi kwa kondiso ya katijuru. Uhatu. Wanisi wanruwa maka. Rilo madina. Rasilimu, haina mruge libru nedini ya amini. Ni mkubali masana. Siri amini mnyezi mungu. Haina mruge libru. Garajoma karjari tufu. Karjaba jori wane na mungu. Karjari tufu alikaba. Fanyeze bade zatu zenzatu. Gamwendo zaanyo. Omahawunu kamtunja maka. Ha? Omahawunu kamtunja maka. Yodo mahawa sita. Sizi ya mane mtu menda madini. Kamtunja omahawunu. Na bale maswaba ngo katimili. Ngo wanazimpa angaza hawa. Wadoshinda wawane. Wapuwanu wawa. Wamiloko watunja maka. Na mwenza nyata mahani. Mahani la neproshe mjemini kwa katijurute. Masaba kwa jene. Kwa mbaya wajuka baba. Inge ufungufu. Ngaro jounja maka wawasa. Maudu watasingari njia. Ngasi balu. Nabalanga mwanawashe. Nyutinya mwajuka nduwa sawa faya zengoza hee. Yo umra. Mwajuka mwana nzimadi na wanduwa sawa yele. Harimwe plasa mwotha ni hulaifa. Yode kauru hamadi na ngojo maka. Mwala mwraku faya zengozi. Ila mwraku tia yenia. Mwraju hafaya zengo holeteli. Mruha jabu hajati yeni ya. Dabala mrakuba uso. Hamela baika Allahuma la baika tiyeni ya. Wabwa dhu al-hulaifa. Awa abaru ali. Awa dhu al-hulaifa. Ya wadesha mruha sawafaza mgo pia zahe umra. Haina mruha saprepare. Mrabale mru mshe. Mrabale wandu pia. Ima sohaba. Mwajuka itiyam. Mwajuka tola madina. Ujamaka yon tuzi nji. Mwajuka wanda rangi yinsemeni. Yungo no gari. Aba saliro ngo lera na lera. Yuma gari. Wakatoka wajaka magari. Yungamia. Ribale na shahula. Rirore milima. Kwa wajaka nzi ya tena jema. Katoka batu pare, ngarwa romili, mamangari fanyo insemeno nziani guwa guwa gata riwa sulimaka. Ima kata inu ngarinjo, rejirizi ila mwenza yata muhani. Ima swaba kwa jakiri abisi, wabaka nukubali, ngarinjo maka umuhau. Ngarinjo maka ritufu rirajai, kartuwa na namu. Ikazi mrizia ngarutufu mani. Yesu ya sunge nziro, mtume salaba mruwa amani. Aumara jambi ya mtume kia rasulana. Ibala kujarambi ya kahuono tabiri. Ukangajoka unjama kare tufure, fanyeze nukwa pili. Na mtumezo wanezu za kweli. Mtumezo wanezu za tabirizo.
ima narjoka uzilwa sabarenti narinji ndi mkude ujua katotoka unjia haina rungo hizo nukatua hazo ama tizi wono so nesi shaminja bale o mkude ujua yendi yende ujua samu kwa none sasu mtujua yendi ya mwere sitafi ijo kali ya mkini shaketa biru wawo na iyo kabo zen rungo kazinaka ujiro omu haun ayo mkude ujua mtujua shawuzi mgezi mkwa nonesa kwa ngari haunonesa mi mtuno karinja maka ngari tufuwa zinuko pia nonesa ashaminti na ushida nuni kedisizo kadaba badi u mkunde wandeso iwa a hena mnuge nebati ya badi wa nunga wanduboko ufanya msafara ata wende airepo rata pari wende wa rejezo wa pari